Mabroka ambao wako hapa ambao wanachubua watu hapa kwa rati. Sababu hawa mabroka wakiona watu wakitoka huko Risafu vijijini wanawasubua sana. Wakitaka te wapatiwe kitu kidogo ili watolewe. Na wengine wanapeleka watu kwa online. Mwafisi hapa hii hapa area rad. Mwafisi ni nyingi sana za cyber zile ziko na online na huko ndio watu wanaelekezwa. Na kuna wakati mwingine tulikuwa tumepiga ripoti kama miaka mitatu iliyopita na hii mambo ilikuwa imeisha. Lakini sasa imerudi. Kwa hivyo ningeomba serikali itetekeleze hii maneno na hii ofisi na hii ofisi ya rad ya Murang'a ndio ofisi kuu ya kaunti nzima ya Murang'a. Kwa hivyo tungetaka kuomba tuombe tutengeneze hii ofisi ili iwe ikihudumia watu wote.